kwa sababu ndio Ncheke inaendeshana ama inafuata serikali ambayo iko kwa uongozi. Na as we are talking, ama vile tunaongea sasa, rais wetu ni William Samoei Ruto ambaye tunapenda. Governor wetu wa Meru County ni Kawira Mwangasa ambaye tunampenda sana. Governor wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki ambaye tunapenda. Hao tunawafuata nyuma unyo kwa unyo, tuko karibu nao and we support them. Nebonjori yauwa. Alafu tuko na kiana yetu mtoto wetu wa kusaa kwa kutoka Meru ambaye ni Kithure Kindiki ambaye ni waziri wa usalama wa Kenya yetu. Siku ya leo Njuri Ncheke in their numbers wamemuendorse kama kingpin wetu, kama spokesman wetu ambaye atakuwa link kati yetu tigan Mount Kenya East, atakuwa link yetu kwa president. Ndio tutakuwa tunatuma, ndio tutakuwa tunatumia, na tunamuomba waongee na rais ndio atuletee maendeleo kama sehemu zingine za Kenya yetu. Tumemuendorse wote kana ndio. Asante sana. Njuri Ncheke imesema hivyo, na Njuri Ncheke ikisema imesema, hakuna mwingine wa kuenda tofauti na vile tumesema.